Ganes Jongo, Rana Swere, Ranes in Dubutwa. Yang Zawelinde, Mama, we chungen and Avanduba Usava. Yang Zawelinde, Mama, we chungen and Avanduba Tama. Yang Zawuninde, Nanjele, Titi Kalundo. Yang Zawuninde, Nanjele, Titi Kalundo. Kwa majina kwanza naitwa Philip Lakat. Hapa Njonjomani. Igure olinyawa pche mwimbiki menge. Nawakaribisha sana. Mazi na kupenda. Nimeona mumekaa vizuri na marafiki zako. Hata sisi tumewafurahi sana kuwaona. Nawakaribisha. Nakutakia mazuri na marafiki zako. Na msisahau kukuja tena kurudi. Maybe ganyoba jorono gomese ngagi ganyoba ne kila asage nai. But ko to miya goda genga ne tongi ga ita ko manya ko nyor murejo. Bye. Imeshukuru sana. Hi, I'm Liana Jones. I'm a Luya by birth, by nature, by everything. Mas is my best friend. I'm so proud to be one of your friends. And I'm wishing you all the best in this your big day. And all the best in your eternity, because this is a new beginning you're going to start. So you be good. And I'm wishing you everything. Everything from the bottom of my heart. I'm so happy for you. Kita na tau ne kwa sengen ne ba jipta. Pamja ali jipta kai tau ga ne le. Kaki kai ten ingap jemui, agi meje ibi tapi kami anggori jepta kau nuga nyoga, kau nyoga, to manyo, anje lagu tama, saya ni naik waktu tu kumi, lagi ni, to mau nuga, to mge sirka boyan nyu, kau tapi aja jepta no, asing ke saya no, aku aja jepta no, amida nebi sub. Lain dah kau indah, gipi itu dah kau mebis, ya mebis. Kau gipi itu dah kau geretai, igeretai. Amin dah naik gue, agipi kau ni pijat tak? Agiri pijat tak? Jat pijat tak tu kau le? Kau segi gu, kau ya segi gu ke? Amau na nale, pi kau ni pijat tak tu kau? Kau nete setai kau lah, kau kami cai kau ni papa nunggu. Senang aku mama kau lah ke kau ni ti. Lagi ni kita neta nama cah nama, ama nalin kau nyit papa, kau nyit mama, kau nyit kaba mua. Sweety we kumoyo kwange. Mai we baba na bange. Itaishi na yeni. Kwa majina ni Jennifer Serem. Mimi ni mama ke Maz. Sina mambo mengi, nafurahi sana kupeana msichana wangu. My girl, feel free. Ite ni mama rani, kakarir hawalen, hariyawe mohenyu, temi ningo, ongetoro shlaa.
my name is Cheryl. I'm a Luya, but currently I live in Nairobi. I'm Mercy's friend. I'm happy to be here. Thank you for inviting me. I'm very happy for you. I wish you all the best in your marriage. Just be happy. I'm happy for you. Congratulations. All the best. My name is Mercy Chepto. Today is my day, my engagement day. I'm so happy for this day. I welcome all the visitors. All are welcome.
Matius lakweta bitwe sandani Hagi mwae ilen galengya levan Matius lakweta bitwe sandani Hagi mwae ilen galengya levan Kaso Hey, kas ngalega nyono Kongoi gaitanya biga kalenji Itama igaitama gingene goi Itolo igaita kabisa Ongine mumaita ne mise lale Sangilge ba mai golim ya maita Yani gigilge o Sige gurege ba mai Kongoi gaitanya biga kalenji Itama igaitama gingene goi Asai ba mai Ongine mumaita ne mise lale Sangilge ba mai golim ya maita Golim ya maita kabisa Yeah.
Sherehe tunayo hatuna.
Hey!
Pas. Kwa majina naitwa Philip Lakat hapa nyumbani. Wakeni wote mnakaribishwa, wakeni kutoka Zoi, Nairobi, kama kuna wengine wanatoka Western nawakaribisha. Wakeni wa nyumbani wote osagati tukul piche bulu Transoya nandi tukul kaundi ya muje barnya omio din boje bagama magomisa idini. Ata jauh cukup karibu teh. Ada menengom aku nih tambah nih kuandanya, kuandem mulai aku nih kuanda. Hingga nilai memuakis, hingga orang sana rak yang mungkin memuakis. Lagi nih bilang nasama kuamba Adam akan celebrate. Point number one, a man the king must celebrate. Mukewa. Hiyo ni tosha kabisa. Magako celebrate in voyot yebiyose ni akokaskule kikure kwondo amugi gine muna. Yes. Lakini waise kita akuma juga mirik. Ngira na kita rekin baje biyose na. Lagi le jen jauh ni. Jauh. Jauh. Lagi aku ni chok chik. Baje biyose na. Lakini Adam aka celebrate. Taini hii kwa ufupi. Mume anastahili kusherekea mke wake na kufurahia. Na Adam akafurahia. Na hata wewe uende kufurahia mke wako bwana. Tumekupea na mgono mimi. Enda furahia yeye kabisa. She is real wife to your life. Yeye ni mke, mke ambaye Mungu alitoa katika mwili wako. Na Adam akacelebrate. Lakini watu wengi saa hii ninapozungumza, mabaibaye big ngori, watu hawana raha katika panyumba. Hawana raha. Hata sahi mkisimamisha hawa mama waseme jambo, wataambia huyu msichana unaitwa nani? Kurina. Masi, hivi muitea msawe, wasa. Hivi muitea kabisa. Kiga muitea kije. Hivi leo na magumu muitea hapo. The book of Ecclesiastes chapter number 9 verse 9. Imuitai amugi na malshaba. Umuitea boyoni amugi na mretio. Nenge ya tsoine kota ngaloli ngoyege boyo sale sawo to boli matnya wa di ulu uru boyo saine ole boy yen je sida ini ko kwa nyumba magumu ita ego last ma ke celebrate ne nyumba si mali pa kufumilia ni mali pa celebration. Tiko ko ko jaba lakwet. Very good. Now, I wish you to play a video very smart. Ijo batin getoro jasai. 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 Ijo batin getoro jasai.
Masi, ninajua ingawa hata ulikuwa nyumbani, unatengeneza chakula. Usafi ni lazima ikue, na chakula ipikwe kwa njia inayofaa. Na ni lazima uanze kujipanga kwa familia yako, kuna baba, kuna mama, kuna wageni. Unajua saa zingine unaweza andaa chakula kule jikoni na mgeni anaweza fika kabla uko na mpango. So itabidi chakula yenye umeitengeneza lazima mkawe iwatoshe wote. Amen. Sasa hii ngoi gaba ma. Kama jengo hii tawana gaba. Kwa mati lewa matani katani. Kungiro na ataka matani, kungiro na ataka mati nye. Kwa hii, tukuli lang tukuli ya adam jita. Tawani, kwa liyani. Aku nggak tahu semua dia kau lihat nih. Kimo cikilin dia, kau cikilin ini. Kau pada singgah sini, kau dah jauh ya, kau sudah kau bawa lo. Kau ini jadi orang kau lihat nih, kau jadi nemu. Kau guna, kau kara, kau nara boleh lah. Kau mut peta sama anak mai lo. Tapi kau ini kau itu sanggabi. Kau kau sanggabi. Wei, uribi apa? Kau ini, kau kau ni lupa nampi awa. Tu mesyukur kau kau ni apa awa tu. Tebeles kau leu. Ada sisi tu kau nak pura. Ama nini ni wageni hapo? Eh, pongezi mumefika na mulifika kwa saa. Na tumeopea mrembo yetu kwa roho yote. Na mwende mjifurahie naye naenda waongeze vile pasta amesema. Kaenda kusaa pindi na nami. Ama wanasemaje kwa Kiswahili? Eh, pindi. Ataenda kuwaongeza tayari hata ameshaongeza. Amen. Mwende tumulishe kilo. Mwende mfundishe kwetu tunakamua ng'ombe labda tunakamulia nje ama boma ndani. Inawapiki kama eno wanafunga mguu ama usifunge mnaenda kufundisha sawa? Mbemo basi wangu mbemo basi mufishe pete la upendo. Mbemo basi wangu mbemo basi usime wange we kumoyo. Mbemo basi wangu mbemo basi mbemo basi wangu mbemo basi wangu usale baba na mbemo basi mbemo basi wangu mbemo basi wangu usale baba na mbemo basi. Eh papa mbomo gasi wango yo mbomo gasi emai mbomo gasi wango yo betu ne onetia betu ta boy boy ye boy boy ye. Tumisa kubesimu, mse ya unange kuwebe.
Muga. Chaya Nikio Rosa. I am the old summer and again you are the Santerevan. Yeah.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nafurahi kuwa hapa siku ya leo. Hatukujua kama itafanyika, lakini kwa mapenzi ya Mungu imefanyika. Bwana asifiwe. Na peke yangu singeweza, peke yetu hatungeweza, lakini sisi wote tumefanya ikaweza. Bwana asifiwe. So mbarikiwe, mbarikiwe na karibuni nyumbani, na bado hapa umetukaribisha, tutakuja tena na tena na tena. Bwana asifiwe. Mbarikiwe. Mufishi pitela upendo.